Sichangi, baada ya masomo ya CBC ungependa kufanya ni baada ya masomo ya CBC? Unajua mimi kama Sichangi, baada ya masomo ya CBC, mimi ningependa kuzaa na Mulamwah. What? Chai. Allah. Mimi ningependa kuzaa na Mulamwah. Hey! Chai. Okay. Shida ni problem. Ali boy na yamu una too much. This life no balance. What? Chai? Allah. Wani kutukua tu shindani? Ha! Tukue na usi upake tumate kidogo. Na uingise. What? Inakuwa kasi ngumu. Ha! Ah, bwana. Mimi naona tu ni kama utaki kunishonea hiyo nguo bwana. This boy. Shida ni problem. I don't want peace. I want problems always.